mtazamaji, sasa umerudia wakati wa kuweza kujua msanii wetu, na kama tulivyoweza kukueleza anaenda kwa jina linaloitwa DJ Afro, na anafahamika sana kwa kuweza kutafsiri baadhi ya movie. Kweli uongo sijui. Karibu kwenye studio zetu. Asante sana. Na kushangaza ni kwamba sauti ile na sura yake kidogo hazifanani. Hazifanani. Mtazamaji, ndiye anaitwa DJ Afro. Wewe ulikuwa unashangaa hiyo sauti ni gani? Na kwa wale ambao hawaelewi, tazama kanda hii. Kumanino kitambaa ikakuja kuwafunikia Sara kama yona shilo na chini kini juu kona maupanga Edward kona zile mpinda, kwa hivyo hapa basi ziko na zile machuma bado zinawasukuma, zikaangukia upande wa juu. Wow, ukiwa upande wa juu wakaanza kuzikatakata, unaona, wakaanza kuzikatakata. Oh, nashindwa ni shuka ya nini, lakini punde si punde mshale wa moto Edward imeloweshwa petroli. Eh, hii ni petroli eh? Kenyaje, oi, nini petroli? Kenyaje kuzubazuba, alistukia nini? Moto sasa, cheki manino, moto sasa. Uwee, magi, magi. Kwanza hii bendera yao tunaingua kataa, kataa paka ngua lile bendera yao hapa basi stara kama hiyo. Na kaweka ingine. DJ Afro, yes. Tueleze kwanza, majina yako kamili. Majina yangu mimi naitwa DJ Afro Amigos aka Kimoda. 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 Hali ndio majina yako kwenye kitambulisho? Eh, hiyo ndio majina yangu yenye ukiniulizia utanielewa. Maanake watu wengi wanauliza Kimoda ni nani? Kimoda ni DJ Afro. Sasa ukuwa msanii lazima uwe na majina ya usanii. Kwa mfano ile sababu ilifanya nijiite Kimoda, wakati nilijiita DJ Afro, for example ukiingia kwa Facebook utapata kuna watu wametengeneza jina DJ Afro kama watu 20. Unaona? Sasa ukienda DJ Afro kutafuta DJ Afro utapata fake. Sasa wakati nitengeneza DJ Afro kwa Facebook nikaona kumetengenezwa mingi fake. Sasa unapata for example mtu ana chat pale kwa Facebook anakuambia nitakuja, nataka unisaidie hivi, lakini haongei na DJ Afro. Sasa mtu anakupigia simu, wewe uliniambia nikuje hapo utanisaidia, tulipatana wapi? Kwa Facebook. Sasa ndio pale nikaandika, nikaongeza aka Kimoda. Na sasa pia ni vizuri kuwa na majina mingi. DJ Afro, ulijuaje kwamba una talanta hii? Hii ni mambo ya Mungu. Kwa sababu talent ya kutangaza movie ni kama music. Ni kama music, yani inakuja tu kimungu Mungu. Kimungu Mungu. Yeah. Pengine ningeweza kukuuliza. Umefanya kazi hii kwa muda gani sasa? Nimefanya hii kazi vizuri kwa miaka kumi. Miaka kumi nimefanya vizuri, na hata sasa ndio nataka kusherehekea miaka kumi kazini. Hata ninafanya sherehe kubwa sana pale Afro Stadium Nakuru kusherehekea miaka kumi, na pia kushukuru wale ambao wamenishikiria. Maanake nilianza pale Nakuru. Kabla sijajulikana Kenya mzima, watu wa Nakuru walinishikiria. So ndio nataka kufanya sherehe kubwa ile like a Thanksgiving pale Afro Stadium. Afro, unajua lugha ngapi? Mimi najua Mayoro, hiyo ni Kimasai. Najua kidogo kidogo Kijaruo, najua Kibaruya. Najua Mwanawefe. Kwa hivyo ukitranslate Kihindi na Kichina watu dengai? Kichina na Kihindi lazima nijue. Lakini nyinyi hamuelewi. Sasa nikianza kuwaongelesha Kihindi na Kichina hamtajua. Yeah. Lakini kwa hii kazi yenye tunafanya, lazima kwanza kabisa mimi upenda kuambia watu ukweli, ukitaka kufaulu kuwa msanii, kitu cha kwanza weka Mungu mbele. Manake mimi ile kazi nimekuwa nikifanya nasemaga ni Mungu. Manake si ati ni bidii niko nayo sana. Nasemaga it's God's favor. Then ya pili lazima uwe na creativity. Shida yenye tuko nao sana sana wasanii ni ile kukopi. Unaona, ukuwa na creativity. Like mi uchukua mic, hata sijui nitasema nini, but ina flow yenyewe. Mi sijai ingia studio nikuwa nimepanga nitasema nini. Hata nikikuja hapa sikuwa najua nitasema nini ama mtaniuliza nini. Things just come. So nasemaga it's a gift from God. Yani ni kipaji cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni movie kwamba unaiangalia alafu unajirekodi ama unafanya? Sasa hii wakati nimeanza kufanya hii kazi, lazima uende ukiongeza nini? Ujuzi. Venye ulifanya jana uweze fanya hivyo leo. Kwa hivyo lazima kwanza una study movie, unaona ni movie aina gani, and then sasa unaitafsiri. Unaitafsiri watu waelewe. Maana kile kitu watu siku hizo wapendi ni stress.
Unaona, unaenda unaweka movie, unaanza wamepigana, watu wamepigana, unajua wameulizana nini. Sasa pale unahitaji DJ Afro, go relax, to watch movie. Mm. Wacha nikuulize DJ Afro. Yes. Kuna hii tuseme kwa mfano ni copyright. Mm-hmm. Ya hizi movie. Yes. Inakuwaje kwamba wewe unaweza kuzitafsiri? Je, ida kuletea shida? Mambo ya copyright. Oh, ni mimi hata nasemaga watu tuseme kama wewe tuseme ni Jackie Chan. Mm. Unafaa ukikuja Kenya unanipatia zawadi. Umemtangazia ukweli kwa sababu ukicheza hiyo sinema na sisi hatuelewi ile lugha. Mm-hmm. For example Kihindi. Watu hawataelewa. Sasa mimi nafanya ule jamaa ajulikane sana. Mm-hmm. For example sasa hii ukiuliza watu Aru Ajun, watakwambia Aru Ajun ni nani? Kwa sababu DJ Afro alianza kufanya nini? Akamwambia huyu ni Aru Ajun. Lakini zamani watu watu wamepigana. For example mimi nakumbuka wakati nilikuwa na watch movie kama watu hawapigani. Mm. Unasikia watu wakisema toa hiyo. Kwa sababu hauna ile story. Hmm. Na kulingana na ile ujuzi niko nao kwa filamu, ma directors na ma producers wa movie huwa wanajaribu kuifanya as complicated as possible. Mhm. Nikuumize hiyo ndio seed ya wale watu wanacheza filamu. Hmm. Ndio ikuumize kichwa. Sasa zile siku tuko siku hizi sio siku ya kuumiza watu kichwa. Hmm. Ni unakaa hivi una watch movie na Afro. Mhm. Lakini unaona? Okay, DJ Afro kuna baadhi ambao wanasema kidogo unawaharibia utamu. Mhm. Acha nikwambie. Hmm. Wakati Yesu Kristo alikuja hapa hakufurahisha kila mtu. Mhm. Unaona, itakuwa ngumu sana DJ Afro kufurahisha kila mtu. Mm-hmm. Lakini kwa watu 10 ukifurahisha watu 7 unajua uko poa. Maana sio kila mtu huwezi furahisha kila mtu. Mm-hmm. Huwezi. Katika kumalizia malizia DJ Afro, maana pia watu wanasema hebu tuhakikisha kwamba wewe ni DJ Afro, tutakuwekea kanda moja pale alafu tutafsiri. Lakini kabla tuweke hivyo, wengine wanasema jamani DJ Afro mbona pia unapenda kutumia lugha ambayo chafu ambayo si sawa. Okay. Na watoto pengine wanaweza kuwa wanatazama filamu hizo. Na una mafans watoto. Nina mafans watoto wengi sana. Sasa shida yenye iko. Wacha niwaambie shida yenye iko. Mimi nikitangaza movie moja hivi. Mhm. Nimetangaza movie. Tuseme niuzie watu watatu. Mhm. Kuanzia hapo hakusitajua venye inaenda. Lakini mimi utengeneza filamu zenye zinafaa kutazamwa na kila mtu. Lakini sasa ile kudistribute, kuna mtu akipata hivi hata kujua hii uli aim wapi, yeye hoja yake ni pe auze. For example, naweza kupea example kidogo sana. Mimi pahali nimeweka, niko na kaduka kidogo Nakuru. Mimi sometimes utangaza movie kama 10 nauza. Naweka movie moja kwa kila DVD. Lakini amini siamini, kuna jamaa mwingine yako pale juu. Unaona unauza moja moja. Mm. Nikitangaza 10 niuze moja moja, yeye huenda naweka kwa DVD moja. Zote. Kumi. Zote. Na mimi nikiuza 60, yeye anauza 50. Mm. Sasa inakuwa ni ngumu sana ile kuhari ya control. Yes. Sawa. Sasa basi nataka tutangazie kanda moja pale. Okay. Alafu ndio watu wahakikisha kwamba ni wewe ndani ya studio. Okay. All right. Hai. Alright, asante sana. Maridadi pozi, tena pozi kibisha. Mr. Moja tena hapa basi maridadi, baada ya DJ Afro Amigos kukuingilia hapa basi bila shaka pare upande wa hapa basi upande wa Citizen. Kumbuka picha ambayo tuko aranaro la zinyuizi ni picha ambayo ishi umeandaliwa na Jackie Chan. Jackie Chan ndiye jamaa akakondara movie kama vile Arm of God, akakondari Arm of God 2 na zinginezo. Kidogo hivi ilikuwa hapa basi ni kwenye picture to Arm of God 2 na kisha ni kwenye mission ya kutafuta hapa basi uswadi fulani ambao ulikuwa unagharimu pesa nyingi zaidi. Aya. Yeah. Wote nakupenda DJ Afro. Nashukuru Mungu. Na nafurahia sana kazi yako. Nashukuru Mungu. Nakutakia kila laheri. Pia tunaomba ukuze talanta. Unajua wasanii wakiimba pia nao wanakuza talanta. Lakini anasema watu wanaiga, yeye hataki watu waige. Ukweli ni kuwa mimi sistuki wakiiga. By the way mimi nafurahia sana nikiona ati umenikopi na unapata chakula. Chakula kila siku. Mm. So hiyo mimi sina shida nayo. Kila laheri. Okay. Shukrani sana mtazamaji kwa kujumuika nasi kwenye Nipashe Weekend. Hadi hapo kesho, mbona nakirizia usiku mwanana. Kwaheri mtazamaji.